Wewe bwana mdogo, inatosha sasa. Umesimama vya kutosha. Ni zamu yako sasa kukalia kitu cha njakari. Njoo hapa mkalie dole. Nimesimama vya kutosha. Ni zamu yangu sasa kukalia kitu cha njakari. Ni zamu yangu ya kukalia dole. Alo. Huyu bwana mdogo kwani anajikuta nani? Anajikuta nani wesa kweli yani? Ananona mi uyoga. Eti nikakalie kitu cha njakari. Nikakalie dole mimi. Safi. Nimependa hiyo. Acha nimfuate akalambishe hilo dole. Hivi huyu Jay atakao yuko wapi? Maana nimeingia kwa kunyata ili mradi tu isisikike na beki tatu, wala yeye nikiingia chumbani nijifunike nguo nijifanye nilikuwa hapa ndani. Lakini cha ajabu sasa nimeingia sijamkuta kabisa. Hii inaweza letea shida aisee, maana hata kama nilikuwa kwa kakangu basi mpaka usiku tadeki yule kijana ataletea matatizo usipokuwa makini naye. Karibu sana Susana. I hope you are happy now cause you are flexing with your sponsor Jay once again and your hair is longer now. Asante sana kipenzi changu kwa kuja kunipea company. Halafu nimependa sana ubunifu wako, maana naona ulikuwa hata kuna surprise. Umevaa trouser na fulana yako hiyo na kaka mwanaume, lakini hilo wigi nimefanya nikujua ni Susana. Karibu sana kipenzi changu. Wewe Jay, I say nimekuvumilia vya kutosha. Umeniita mshangazi, nimekausha. Umerudi tena hapo, njoo hapo kalie dole, nimekausha. Nimevaa wigi, nimekausha. Lakini sasa kwenye umefika waniita mimi mpenzi wako Susana. Bro, wewe ni sponsor wangu. Hapo sitavumilia I say. Nitakuchakasa mashavu, hizo pombe zitakutoka, maana saa hii nahisi wataka kusema wewe umelewa wasingizia pombe. Bro, zitatoka sio kitambo hizo pombe. Mpenzi wangu, I say una akili sana. Wewe uko mbele ya muda sana. Umejuaje wewe nataka kuimunyisa? Mpaka sasa umeamua kunitunuku hapa tena mbele ya watu. I say ndio maana nakupenda sana kipenzi changu. Basi safi, kwa shilingi ngapi? Fanya Saula nimunyise mimi hapa. Alo, hapa ni wapi? Na wewe nani? Mbona una mkono mchungu sana ise? Eti na mkono mchungu? Mbona bado hujasema? Nitakuchakasa mashavu mpaka unambie jina langu la utotoni nilikuwa wananiita nani? Kama kuna kitu nimenyimwa amanda mimi toto la mzee Kilamba, basi ni uvumilivu. Huyu bwana mimi siwezi msubiria kamwe. Muda wote huo nikae silali sababu ya huyu kipurumundu. Acha nilale sangu mimi. Shuaini huyu. Takwenda kuvumilia hivi mpaka saa ngapi? Kwa hiyo bwana mdogo, tuendelee tulipoachia ama umenikumbuka? Tuendelee tulipoachia. Uendelee wewe na nani? Kwa ishu gani? Beka. Nimekuita mara 3 Beka. I say kwa venye umenigongonda
I say iko siku utalipia Beka. Oh, kumbe makofi yamesaidia, pombe imetoka. Kwa hiyo sasa tunaweza ongea lugha moja. Basi safi sana. Mimi nimekuja hapa niko na nia moja tu. Sikuja hapa tugombezane huku na huku. Mimi niko na siri yenye nimekaa nayo kwa muda, lakini no, sasa nimeona hapana. Siwezi kuficha siri wakati bro, homeboy wangu Jay unaumia. Bro, mimi sitaki kwa mnafiki. Kwa hiyo nimekufuata hapa ili mradi tu nikwambie. Kwa hiyo ndio gea yenye mamua kuniingilia baada ya kunichakasa, au sio? Eti siri, una siri gani wewe? Siri yenyewe ni kuhusu mke wako homeboy. Alo, mke wangu tena? God have mercy upon us. Kwa nini kila mara nikitaka kufunga macho tu namwona uje? Kwani vipi mshikaji? Amepania kunifanya kitu kibaya nini? Yaani usingizi niko nao, lakini jicho nikifumba tu jino huyu. Hapana. Haya machale yanamaanisha kitu. Hapa siko kulala tena hapa. Acha rudi zangu kwa kijana wangu akaniwase. Maana hapana. Lazima nikamwambie Don Jose hiki kinanikuta. Naweza lala hivi, jamaa kaja akanidunga visu, nikakufa mimi. Maana anaweza kuwa amepata siri yetu, then mimi sijui. Nilale aje nititie visu na bu. Haisikani kabisa hii. Acha niende zangu kwa Don Jose mimi. Hapa sipa kukaa. Hapa kaliki tena hapa. Chumba cha moto ikese. Acha nibadilishe nguo zangu, nisepe zangu kwa Don Jose mimi. Nikalale huko. Kesho asubuhi nikirudi hapa sitakosana kumwambia huyu bwana. Maana hapana. Machale vinanicheza. Hapana. Hapa kuna kitu kibaya. Huyu bwana mdogo huenda kanifanyia. Vipi? Bibi yangu kafanya nini tena round hii Beka? Niambie kweli, usinifiche kitu ese. Yaani Jay na kufananisha na kukujike wakati wa mapenzi. Atakimbia we hapa kule, lakini mshoe atasarenda atulie na jogoo aimunyize. Sasa umekuja kwenye nataka. Sasa kwa hivyo bwana mdogo, mimi asubuhi nilikuwa kule kijiweni, kule kwenye beach park kule, kando na zile nyumba za affordable housing. Sisi nikamwona shemu. Mbona shemu amesema na mshikaji fulani? Nikaona ni wewe mimi. Lakini kumchunguza hivi haikuwa ni wewe, ni dogo fulani hivi way back huko. Ashai kutukalisha mimi na Pablo. Ulimuona shemeji yako amesimama na bwana mdogo ambaye ashawahi kuwakalisha wewe na Pablo? Aishai kuwakalisha kwa issue gani? Na je, huyo bwana mdogo yuko vipi? Na je, walikuwa wamesimama vipi mpaka ukaamua hii taarifa unifikishie? Huyo bwana mdogo kwa kweli alitukalisha tu sababu ya masifa yetu. Mimi nilimuona stendi amekaa, nikaona sini huwa kuja huyu tu. Acha nimkaribishe mjini, ajue hapa mjini kuna wenyewe. So kwenye harakati, bwana mdogo kanigongonda sio poa, maana anarusha karate sio poa, kung-fu imelala kabisa. Akatugongonda mimi na Pablo. So asubuhi nilipokuwa nimekaa hapo kwenye hiyo base, nikamwona na shemu wanashikana isei, wana kiss, wana hug. Kwa kweli huyo dogo anaimunyiza ya bibi yako bro. So mimi nilikuwa nakutafuta sana ili mradi tu nikwambie hiyo, maana imenichoma sana. Huyo dogo anigongonde tena aimunyize ya shemela. Hili imeniuma sana hiyo. Beka. Mdomo huo. Chunga unachoongea I say. Hivi wewe una uhakika kweli na maneno yenye unaongea? Na je, huyo bwana mdogo yuko vipi? Homeboy, niamini mimi, I am 100% sure huyo dogo anaimunyisa ise. Maana kwa venye walikuwa wamesimama
venye alikuwa anafanya, ni dhahiri shairi kuwa anayemunyiza. So huyo dogo kimuonekano ni mweusi hivi kama kunguru, ananywa tu simple cut, hana style. Then ana vipini sijui ni vipuli kwa masikio hivi. So si mkubwa si mdogo, iko hapo katikati. Kwa hiyo huyo bwana mdogo yuko hivyo. So kama unamjua basi ujue huyo ndo anayemunyiza ya Shemela, anayemunyiza ya bibi yako. Mweusi, ana vipini, ananywa simple cut. Alo, huyu ni Don Jose.